Polisi huko Nyandarua wamenasa pombe haramu iliyofichwa katika nyumba moja ya makazi huko Riverside Estate, kaunti ndogo ya Nyandarua Magharibi, eneo bunge la Oljororok. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Nyandarua Omar Arero Kontravi alisema kuwa zaidi ya kreti 90 za pombe ya kiwango cha chini zilipakiwa kwenye chupa chafu na hazikuwa na nembo ya KRA au alama ya ubora wa KBS. Aliongoza kuwa hakuna mtu aliyekamatwa wakati wa msako huo, lakini polisi wanamfuatilia mmiliki huyo ambaye alikwenda mafichoni mara moja alipopata taarifa za tukio hilo lililopangwa kuanza saa 9 asubuhi. Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa kata ya Kasuku Raymond Yawa aliwapongeza wananchi na askari polisi kwa kufanya kazi kwa pamoja ili kufanikisha vita dhidi ya pombe za mauti. Naweza kupata habari ya kwamba kulikuwa na nyumba fulani ambaye zimewekwa pombe. So maafisa wetu waliweza kufika hapa mapema vile zimepangwa itself in the crates. Zingine zimejazwa mpaka mdomo, zingine hazina stickers za KRA, zingine ziko na some particles ndani za hizo chupa za pombe. So hizi tunasema ni sumu. Huyo mtu alikuwa ni ambaye kuuzia wakazi wetu wa Nyandarua sumu. Yeye ametoroka. But let me assure you and the rest of the Nyandaruans that tuko tutamshika very soon, as early as today tutakuwa na yeye. Hii vita ya pombe haramu ambayo tumeanza katika hii sehemu za Nyandarua ziko very vibrant, na tangu wiki tatu zilizopita tumeweza kushika mabaa 110 na tumeweza kushika mapombe assorted alcohols mingi sana. So nataka tu kuwasihi wakazi wa Nyandarua washirikiane na polisi ili tuweze kuimaliza hii maneno ya pombe ya chafu kwa hii kaunti yetu ya Nyandarua na environs. Ni operation ambayo itaendelea. Nataka kuhimiza wananchi wetu watoe information. Iwapo iko information mtu wako naye kwamba iko mahali ingine ambayo kuna pombe kama hii, awezi kutoa taarifa ili kwamba hizi pombe mbaya zikuwe flashed huku kwetu kila mahali. Nikambio iko nyumba fulani katika fridge ya brewery. Iko mtu ana ni kama analeta pombe. So nikaweza kupigia corporal ambaye yako karibu na mimi, corporal Mwangi, na tukakibia hapa tukaweza kuthibitisha kweli iko pombe imewekwa kwa nyumba. Na ndio hapo tuliweza kupigia my DCC ambaye naye aliweza kupigia officers wa serikali na wakaweza kukuja tukaman